back again and I hope that mko salama. And kama uja subscribe, please, manze, let me give you just a second to subscribe. Ndoyo, manze, subscribe. Bye. Sasa, now, kama mnaviona hapa niko na my friends, they are just good and amazing friends wenye tumepatana na wao leo. And manze, leo tunataka kuuliza this question. Tumekuwa tu na curfew for since last year, tangu kuwe na corona. Na sasa ndo tumetolewa curfew. So, kuna kitu hiyo yenye umekuwa umefungia, ulikuwa unasikia umefungiwa. Unauliza tu, manze ni katolewa tu hiyo curfew. Mimi ndo huyo. Sasa tunataka kuzua. Ni kitu gani hiyo know that curfew imetolewa. That unapsikia. Sasa nitaifanya. So, wacha tuonge na them na wao. Tusikia ni gani. Ni aje? Poa sana. Tueleze sasa. Ni nini hiyo ulikuwa unasikia? Manze ni mefungiwa. Kusafiri usiku bwana. Nikuwa najua nenanga usiku. Unafika the next day unarudi. The other day. Sasa hii tunasafiri kawaida tu wasi. So tangu kafi imetolewa umesafiri? Taka niende Friday. Naenda Friday, nirudi Sunday. Alafu sasa bro, nimesikia wanawake huko nje wana complain ati the married couples. Wanawake, zini sasa kafi imerudishwa, amrudi home mapema. Zimu kwa mnasikia ni kama kwa hapo, bibi anaosha vyombo mko naye hapo. So unaingia kwa nyumba saa ngapi? Mimi naingia saa 6, saa 7. Usiku ama mchana? Usiku. Kwa nini? Mimi kazi yangu ninapaka saa 7 usiku. We ni kazi? Mimi ni kazi. Basi yako inaeleweka. Okay. Lakini baada ya kufika mapema kwa nyumba sio vizuri unajua. Kama wanaume. Kwa nini si vizuri? Sio lazima upitie mahali utafute ndio ukuje. Alafu kuna kitu lazima tuonje kitu kidogo ndio tufika kwa nyumba kama uko poa sasa. Okay, ninakusikia. And I hope mimi watu wengine huko wamefunga masikio. Ni aje? Poa sana. Uko salama? Kabisa kabisa. Tueleze sasa ni kitu gani ulikuwa unasikia umefungiwa mpaka as in for hii period yenye tumekuwa na corona. Nini ulikuwa unasikia umefungiwa sana mpaka sasa venye ulisikia kafi imetolewa, ulisikia kwa unaweza piga sherehe. Kitu ya kwanza ni peace mtu hanunuangi. Kitu ya pili ni ndio upate peace lazima upige sherehe. Sherehe unasikia ati curfew ina saa 2. Uweze piga sherehe. Unatema jaba saa 2 ndio ingie kwa wife. Oh what now. Hawananga ile ati ya ati nimekula jamba kwa sababu niko na stress. Lakini uko umejificha huku unapiga sherehe na hauna stress. So unajificha wewe unaenda unapiga sherehe, unafika saa 7 saa 8 uko kwa sama nini au hujachelewa. Hakuna askari nini, tunazurura huku, hiyo ndio life. Kwa hivyo ulikuwa unasikia umefungiwa kupiga raha? Stress kukaa na bibi kwa nyumba toka saa 2 mpaka morning. Lakini si unafaa kucherish hiyo moment yenyewe mko pamoja na your wife. No. Mkioana ni sawa, mkidate ni sawa, but after mmeoana piga sherehe na huko nje, kwa sababu mkifika kwa nyumba hiyo ni serious moment. Manze huko nje ni kubaya ni aje? Fiti sana. Utasema aje? Nye, jo, mimi nilikuwa tu ile tu life ya kuserereka, unaona? Mimi ju kuserereka ilikuwa muhimu. Jo hii kuingia sijui ilikuwa saa 2 jo.